Mimi kama nilivyokuambia, babangu kwa Arabuni babangu. Si nilikwambia? Eh, uliniambia. Sasa hapa kwa sisi matajiri. Bwana nyumba yetu. Mm. Badala mmoja tu utaisha mwezi. Sasa tuna gorofa. We? Kwani nyumba ni yenu? Nyumba ni yetu. Tabari jamaa kujenga kini baada. Yaani hata mwezi utaisha. Persona banga la kitu hapa. Sawa. Kwa hiyo mimi nimeangukia. Umepata hapa. Eh, hey, mwanangu Sule. Naam mama. Ah, bado tengeza basikili tu muda mrefu hivyo. Hebu endeza kwa dukani, ushamaliza basi mambo gani kote ukoongea hapa? Ukazi kuongea na wanawake tu wewe. Eh, hey, mama, ngoja nataka niongee mimi. Kani huko haraka shoenda kwa dukani babako aje sasa hivi. Eh. Hey. Tena he nini? Babako mwenyewe amjua. Wewe. Haya basi babako mwenyewe ndio huyo. Nimefika. Ndio mimi mwenyewe nimefika. Uko mnaongelea? Nikapeli. Na chungule. Majisika sinini hapa. Sino kungenesha mki wangu. Hifuyi mtoto huyu. Huu mtoto. Waza kenda kasi wangu huu mtoto. Mungani nimashu kwa mtumbiru. Sino kene mifo. Wenda juu kama lambolea. Swine wewe. Mimi ndo rebuni. Swine wewe. Mimi ndo rebuni. Wewe vipi? Kwanza ukome mtoto wewe. Mimi ndo rebuni. Wewe. Tabia nako. Vipi? Una nini tena? Kuna kitu. Waona? Tuazima ovyo, hawana hata show. Hebu tuendeze tukubebe. Sio ni haya mpenzi nani. Atazima ovyo kama nini? Hivi naambia ukweli, huyu ni mtoto wangu. Mke ni basha poko. Mimi mama nimekuja kwenye jesa. Mwenye gwede manyenye. Hana mbugani haya. Sisi mbana kala nini? Jani. Pes. Shwaini wewe. Ah. Wafeli na pae. Wangana kala nini? Wendi ya kwa kalale uko. Taka nini hapo? Shwaini wewe. Fini mwa chika nini huko? Mipia ndani.